السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، رجاء يبان أروش بادي ويم كايدي إما نام عبد الله في فهو يبين بينها با مروكا روف ما نام جوهي توا وانو ريبالا يا أمانا غرانزوري وسويدي شنجري فم باكيبانا وي هاتيلوا minoti au rimtoma zamoni ekanga barugu hamazamu wakati rijovuma rijouhezarizine richerere rimide mguri shukuri obala wa dhulma tiparisa telefoni bili ahema nama Muhammad Ibrahim Baruf ikayao yoniste yumste hindo ronro miu manza yonanza tiparisa telefoni ya saya ya manama bokontu mvumbu wabau wode mru ikayao ye exemplaire ya rumwe bwana yinu Mwenyezi Mungu na mhifadhi ya mbarikishi na uwe bana ni komste hizi hadani waude ma surdoué waude ma adkia unawaona wasoma misuiri ile bela fundi wangu Mwenyezi Mungu na mhifadhi ya mbarikishi zuki wangu fundi Haji Josi basi ne mana mawo santwanta ni mvumbu wa isheleze husudane matoma hii Mwenyezi Mungu na mhifadhi ya reshe hamandao he imani he akli homsomo na sharaf ya hangu weza he hala harumwe ele bavula washili shele ha hala harumwe ele bavula washili kajapu wa mjimu sha omji wono cherere nutakate wa wazamnama na hamanu wo yenda ya soma na ustarabu na niya ya ikhlasu panu e diferansa basa yunu enga wana muwa wa inyama au nga wana muwa kibina damu inde mwana rilo ni yoma la kumdini kumwali ya dini edine hatu raba mbuka duwa budu maswanamu mbuka duwa budu mabibi mbuka duwa budu nyoha mbuka duwa budu walimu mbuka duwa limu marabutaji na macha yao nyinyi mwaba imamo wa hangu de ufanyoza nuko isu edine hangu yamba mratiwe mbuka fubure e hangu mwaba kama msaidia wanru wa wawano edine hangu yamba mtito tulumu wano e hangu nyinyi kama tulumu yu e hatu yamba mrati tulumu mtu e ha tu yambe ke wono bizambe wanilizo kongo enye nyuma baga mmasaidiawo shati uzisa suala banu usikwa jana wanama wao wani para waili amba kurant si utilo vumbu wa watoto wanu utilo vumbu ya madina ya watoto wanu bo fahari wa watoto wanu wa waza wa huzuze mbe wa waza wa huzuze arudhi owa wazaa wa huzwe mbabi za dhahabu wakanizwe mana hodi. Owa wazaa wa huzu haina wakanisho. Owa watowe wende wa some. Wende wa fufio miko. Enge mbu soma hamali. Ndajo soma hitu mbabi titi na isoma. Wabuwa eke mbu soma. Amaleke na joshinda ni isoma wari. Njakanizo. Abungu wanama wanabi wakana ratibo fahari. Bukuja katajiri. Na usasa nye nanyo. Ukaura mpira. Wede unjia universite usomo. Unjia akademi usomo. Ujo uparise wangu woko. Uwa wazaya ina katua wangali yangu watu mbala. Alhamdulillah. Ija usami. Ti uze arudhi. Ti uzuze mbe. Ti uze lavani. Ti uze sharibonu utowo. Wede wasome basi. Ureje imaruvu uja kwanti na utetensi. Amina mjomba wangu tuwa kwa mjote ambavi. Yoparo mjomba sula hadamu. Uwa mjomba hangu. Arumo mjua ikoni wadamu. Nami. Okay, amza yoparo Fatima ha. Liwano hoa. Yasa amzata hangu yoparo marama liwano hoa. Basinga mina mwanama mwanzani wangu. Mgu ya jomu hifadhi yoparo Athmani Ali Musa. Yaka ujulo hawiyo ujulo iletina la Valdo. Hajami suraja kawusoma. Na mishie kiswa. E mwana mathumana li msajaba le doa katoha wana kaseti. Ajanji yaba la bombo. Afanya. Ridoa mba mungu tuwa li bombo. Mungu kwenye mba kaseti ya besheo. Andai famiyo nduwa kenswe ishili. Wansi wa suili nga mibanu. Nduwa iromnari. Ali ya mbra fanya mkati maraba menji. Tiparisemba anchari. Tiparisemba feleke. Tiparisemba. Wahi mungu fanya mna kaseti. Wamba kutete zibala. Ya be. Mdabaru wa. Bala uwe nduwa kenswe ishili. Basi. Tibe mna. Athumani ya erewa. Ndubalaba hafanya mna albumu wa habi haula.
Ah, waka uja mdu. Jomba ya parantu soba vanu, ngapo mdu pasyon de Egypti. Jo urongo mbavi ule ule ya thumani. Abala thumani hafanya maele zongu wa elu. Ilo de zontu ya haja. Nti nugi yo jau, urisari jo manganga wana, wana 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 Usomwezi yo uishidie maulama uwane hata wa udangwa mbo izo wa soma. Wabuhuwezi yo wazi soma wazi wona bahongo tata wawande. Ya munga we hapo. Haunga we na mahami inji ingo juwe zendo kuzinu. Ima hakume ya bira endi nido kajau. Omlenje uduwa nisa upepo uduwa nisa jau. Haa? Ea raro. Ganzao ikenga we na madi. Eka usisita angojo liba wandu, wawida fii. Toku tina hindu. Ea mwiso ini ganzo ukena vui keke usisita akabati mdujo subiti ya ugadili. Awa kika mwabiyo bo mwana mwana mshu hangwa valdo asuma analuwa msahadi. Santroma urento utetezi ya. Oli ambati jiviwa izu anabia. Atorikas. Amba santroma urento utetezi. Bara kuja soma hindu. Kutina mahamiji. Kutina mali, kutina abu wotetezi. Iye deli sana na kauja bai manama, barufu ne manama mtukufu uo, nga mumkuvre. Amba utinofu mbuwa wanu hana nyi hao bau. Wawanu mba izu wa mwede masomeda nyi nao. Ele mna wa hendade na mna wa haja. Ele mna wa hendade na mna wa haja. Ala fapa sa waja wakati banu. Aina mbuka tu ikengu jibu, aina sicho ukiringu wa mtukungu wa ele zao. Wanwele zoro kwa hindi wakonga minaziyo majana nilio niso vana. Eketi uswa su ala mtuli juwa utili diwa zanga mjobo shio ni yanga liye ni traduise huni nakale huni. Uwe kutila ulo nisho shabe asilo tuto kenti. Dura dere pansi hindi bo wenza shoga. Wanwele wana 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 hafa bo. Kamtina ubinadamu, kamtina ilimu, kamtina imani, kamtina akili. Awangeka mwuso ni masu ala mailiva anu nyi wakomori, watoko fumlo vana. Yadisi yoma. Amazo mnike jawabu ma. Ya munga diyabu kwezi. Na msali yomtu ume sallallahu alayhi wa alihi wa sallamu alayhi wa sallamu. Amina masuala maili banna kanzanjeni ya uzi seba. Ele suale la mando. Ele suale la mando. Wanuri mwangabu emergency. Mwangabu chuka wuka emergency watu kufuwa komori. Ilo suale la wangu juzisa. Shele wanda zende nima gawa ya ngojawa neja ira bishari emergency. E plan. Lodi le suale na mwando. E emergency 2030. Ni wangu mwangabu nge jika wuka emergency. Ngarjuka wuka na lapita linga. Ngarjuka wuka na izini nga. Ngarjuka wuka na terenga. Ngarjuka wuka na banki nga. Garjuka ukana likolinga universite ngabi. Garjuka ukana pare ngabi. Paske kena ukirwambi emergency pare la ila wiyo. Mbrado ambaga mjuka udangu hawa vasele gani ngalijo vira. Ulado ujo vira mimi ntu vira paka uviri wewe ranzi ntu jati menye hango epine. Gamazo mnambie plan. Mwende sena mna njoka ufinanse emergency disi 2030. Amazo mdia nambie ukana. Vanuna 2030. Garjuka na lapitali ne. Na jawjaw na jawjaw. Amandomdia nabiye nyo wangu mdungu wambanga mdafiyo wangu wangu. Mwoti. Yabili. Amandomdia nike ze resulta konkre. Mdia nike hakika. Eze fayida zalawa arumea ye monologe dialogu ya kila bayila ya vira mfumo mezira kaniyo. Yizyo de masu ala maili ni mwuzi saoni. Nyo wana zijomba. Mdungu mchaba ni mwajama baga nyede mdafiyo yezi. Kamdafiyo yezi yule de suala ni mwuzi saoni. Emergency mwamba ongari aminyeje fikira. E planda hivi. Disi 2030 ilijuka ukanizori hisi kwa emergency ija. Amandumdia na mbiyeba anwa. Na mwambiyo anazijomba wao. Pia. Wanazijomba wao. Wadungu mtaba anwa jaya bagaya. Iyeze fikira za inedu. E disi 2030. Garjoka na universite nga. Garjoka na lapitali nga. Garjoka na banki nga. Garjoka na izini nga.
Gardiokana Ambionga, Gardiokana Melinga, Iyo de Fasilo Biokana Gamina Plantaino. Gamina Razitan Gordo Fania, et la Tengue Shiloh Fania Taban. Gardiokana Kena Terengao, Gardiokana Pare Jao. Imagine Omenche Amandomdiana Bie, Hakika, et Kaweti Daba. La mrofa mvinyo hii, kude sase di mameche, kika dodo cheke zwa jomba hatu mbala kachika wazanu wa juwa ware uka. Eka kwa mjenda mavura makasu mba hiko maja mtuwa jomjom dora vishi ya wanrubanu. Auwo majomaka, sabani mpao sankati. Ba inge hiki hamambu ya zabahe ya kati mkutu jata hiyo ya wawuso. Auwo majoma omanga. Aina mbea mbea maja nyongo ya hino ya jai kati ya nye teta. Ama jombea nabi, ba mamba kampara norma emergence. E emergence, na mjuka wime jire. Il dit quoi, what's it a be? Woma moudusabe, ou le komori. Haone sayokana, yonga anza, ok, haina manada mouyabo, au moins, et zerogajo zirumia, ou maman goujon diha bakishana, $7,000. Avant que le cana, 2031, n'a mougojo rumia, ma pesa, et puis yango jumbe, babi jumba kisha $7,000. Avant sangami, et aromati, il doit émerger. On a demandé à l'habiller, c'est l'hôpital des Joka Komori d'ici 2030. C'est l'école des Joka Komori d'ici 2030. C'est l'hôpital des Joka Komori d'ici 2030. C'est l'aéroport des Joka Komori d'ici 2030. Imaginez, on a dit, les routes des Joka, les gens qui ont dit, ils ont dit, ils ont dit, Namjo mdo ngoba uko ngomani wando uliweka wale para kine mvinyo nene nele banke mdo ngoba uko ngomani yebi mbrasa mbi lwa jo zamba mimi jairo bi je mimi jajike mimi jajike mwede mhadis emone lokui fanyu namjo mna des resultats bonas jomba namjo mna des resultats majaniso mtukana mwede masafi hima ali mwangamize wandu mfanyu unafiki mtiro ma photo je malaba je maveke. Comme si la tango m'a dit, je n'ai pas de concret. Comme ça, tu as fait d'avant. Je ne sais pas. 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 Je ne Ya toka juma ufanya bela bela na mtata ajana na zibuta na macha ya jibani ya jona mbangu ni jibu. Ha, mguni juba hiri weo. E mguni juba hiri. Wakori tuwa shioni, ukana mapesara hana miukana zoro, una utawa ufe, ufiyombi, ufanya chunga na hakamu, ujamarufu, ujote, ukahati, ambaye gurungo, gurungo zondo, weba nado. E ulanda kwa ilonda. Mwani kutujijua, wutuwa ujura kutuina ndo hambi, ukwanga wanda, e ulakanda, e uyasume anda. Aina mbaba le seve baga somanga. Mwabaga nyomanga nga nganyeleze wiko kama tufanya direct. Mwabaga nyomanga mpasha zanviyo. Mwabaga nyomanga nga mpasha ole kasumba mvura. Nga mdegoma chakono kono mwahinwa. Ngembu nano ese seve ya he. Iyo de mahala odungo wa ilu ya johan duwa faso senche. Oneke uwa mwakana onese seve ya. Bama nede mwake uwa jaja sweme sangwe video asomerans. Inturidu anto alima nas. Fatalam awelan. So mwababi ranzi ngebito usomese. Bana tso johane dena wena mnika mvyo yoni ibali ye. Bale ngobale ribo fakhare amadom nikan vyo yoni bali tondela lebo bati duko bale vyo be yombi somaranti yanga do kenjeni yori na pilotage na doko sinji usome aeroport usome avion usome so tipi ye de namna ha abange ye si wa watcha e mufti woi nyima agi wa ha banwenge mufti ye yenge mnono ajotu okana mimi no mwanza ajotu okana mimi no mwanza. Wakati mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sallama ya ba haina mtu mbeda na jebanu ba hiwa kamle banu mimi chau wajabe what we go to yambe mtume abana mumdo nti yambe kairi ho pula shewo hunu rahano ida mumdo wa jahannama wandu wa shewa tukufu wandu wa shewa tukufu wadonani wandu wa tukufu wa masohaba wamba e enda bango jona bayu ya halali jerile ekakuja mura rejeyu uti dulu mumdo bangar joshinda rista milina nzaya. Chaque rochin d'Aristamil, le nom de Jahannama.
Ngarjo shinda ristamili na nzaa shakuna shindo ristamili na mdu wa jahannam. Idarusi hafanye plan. Wenza shonga waka wa mzingiza. Wada za wanongo na warenge fundi wangu wado wa mtamba za wa mputo marumbo. Wabalele pinda wa janilo. Yei haja Gabbar Singh. Salim Singh. Vinodi Rajesh. Wiji mina vijay. Haja neze mvu. Watu wale mwani malezi. Kama nukwa juu wale kati wale zonda wale shamba. Wale mwani malezi. Afia yu wale mwani malezi. Malezi mdia kaba nwato jama mdenga nwa wale mwani malezi. Abe zibile etla zilamba izatiyo zandi sweleje wa marumbo na idarusi. Eda rego idroka rubitba yungo nji ya uriyali nji. Ihanome wa harenge. Aramase. Ngeda hu monako. La mdijuse hulu. La mdijuse hulu. Mali bo wakomori. Yo uhula malalao, yo untamrula pitali, yo wahiza mshayeke hulu unono. Tako? Mali, yo uhula ichada shema, ushitanchenga na meje na veyesi, uregeze tere. Sheze fikira zijoka bala, amulabi ekeli nijo uonalinu, kuna usi uha. Mali nge ijo uhula shahula ujaze firigo, yo uyele hema, shakuna ukana apeti. Surtout les qui nous mal y a dans le maboy d'arros. Surtout les qui nous mal y a dans le maboy d'arros. On y cobidi on doit hurenge d'awena. On a chauffeur on a nous recherché on doit bien dire on tient on bokana. Anta fa'alta hada ya Idris. Ewewe doit faire des rugos in waringa manani hoya kam nono. Urenzo na na shaw ne makuse ne mafureri ne majomba ne o hanyu no mjini hanyu ne bavula hanyu ngodwa ringe mndu mbude wa bengonde ya tembe na banokwa no muwefe anta falta hada ya Idris na nandobi na Idarusi kwani matina twani sasa wa Idris bure abati mbiya wa bati chao ezajiri hindi. يقول تبارك وتعالى الطيبات للطيبين وان راشوا ما واولوا لن وانوا مهما الخبيثات للخبيثين قانتات قانتين مؤمنين مؤمنات زوبيا ارتودينغانا امروم شايدا روسي اباريانيا 300 ميل اورو Si uzisamdulu wakafanya zi wabwa itabagu liwa zi ushenda. Katra bendiero. Uwangu simbu hata komori. Alafuta mba ye. Uwangu simbu. Nomparo waruga miyazini. Wallahi leno si uzisamdulu liwa hindi. Uliwa zi ushenda. Katra bendiero. Alafuta mba. Alafuta mba. Ha? Katra bendiero. Eyo urumi ajayi. 50 euros en jarum bam tango. Et 20 euros. Yoni kam zaza. Aw lemba yendo. Et 20 euros de na wili. A la fois maza idaru si bo akomori. A Paris si wana 300 000 euros. Problemu inji ya Exim Bank. Ezi nuzi yonu da hu. Ya munga nyabo kwezi. Ezi nuzi yonu da hu 300 000 euros. Zinu ti huzu zinu o hidrokarbiji. Ndini zinu ti huzu zinu o hidrokarbiji. Ha? Direktori mo hidrokarbiji ndo. Dola idaru simru maha. Bitala anabe zambani wa misuri. Sala anabe. Sala anabe. Ara huli zinu. Aulize hidrokarbiji zinu ha. Aundu 300 mil euro. Naba ke jiru ya wali jitwe fidi yale nila tole marumbo mwona kongo jowe ni kwa bie yaba izorma vye spesiali yaba ya tuwa mwona kwa yaba indaba sula tole majava java. Na mdo wiri liyo wa andru weke mwishi ya mdo katuone ya yabo. Ba ito joki wa gama ate mdo yabo. Wa mbali yonde yabo tambaze marumbo yabo ulo hafu. Apariswa wa mbali izorma vye tondo wa mlase. Mdo na dojwe mahala enda ho. Etwa bia hamanizo ni wanazi jomba msaidi ya wezi inu. Mdo amba ukana msaidi yo mufti. Mufti kana habata aya nzima yabo ya uharamishe dhulma hiyo.
à la forme comme j'ai mabé kana ouais ben intellectuel ouais ben ciao et ben ouais ben dami mitito ouais ben diplôme ouais yo de maïnou na la wita ha misuiri ti hundu izona roche ya misuiri ti hundu zia d'ailleurs izona roche alhamdulillah wa shukuru lillah eni ni msaidia wezi wanuma fundi wasoma ya dini reka wasoma Arabi Saudite reka wasoma Iran reka wasoma Iraq reka wasoma Sudan pia wadaza wadaza alihaji da ina fundi wakari wajitwao abanyi watu madunga na mdaze bo banga mwana mafundi wakomari wadaza wadua ukawa sisi zaha wadua ukawa kwa tubitu wa marongo shabani zora mbao ngeri ngevanu rika hamba nrabo rika hamba nai wadua heke watu kawa wapi ya warika sebanu shabani abutu subitai zarafi ngekoto na nyima tubira shoni na wazom jomdo rijibu wanu Mtoto ni vuwe ni majina bati ni kwa wanama wakauni parale loka Tirenge miya disina wavumbu Bawa mbeba nana katu wavumbu Hapo mwa chukwa ujekti nguwa jibu ya wadu jeza dara jambu futifar Na mwede mwambie mufti ya ukana Wanuwamba u mufti Edeo ni dari ifta mto ifatawa Ya ukenti nuge koza wanuwa dhulumi wawa Wanuwa ula wawa wanuwa firwa wanuwa hibwa Wanuwa kabati nungu miso jiriman Ezi amali ni Et madame Bimadiru, Al-Kabair, Zafanyu Arumé Kaoum Lout, Ne Kaoum Nouh, Wa Kaoum Firaw, Ils ont un tipi, ya. Gézi Jiri Okomori. Gébou Moufti, Darul Ifta, Koudat, Oulama, Koutok, Oua un tipi, en Gouda, Kabati. Gébou Nidigab Tukou Jamro, Heba Tina Tabarou, Mdouni Yo, Okoni Yini Mtola, Mwede Masome, Mwede Mhara, Mabani, Mfufi, Yobi, Yatam, Jaban, Jambo, Kati, Mwede, Jambo, Jambo, Yoko, Nga, Brun, Gosao, Kambi, Jibouy. Wale da unazaliwa watata. E mafundi wale unazenzaya watata. E nyi mtu wa magabia wa kubika mazumu mtu wa mjibu ya nukwa hiti. Mkwa hizu na baba nukwa mambo. Na mwede mwa matuali ye au mwabiyo wa mpwani waji. Baba nukwa rungu wawo hili mura soma. Wanu mimilo banu minti na parti. E mwana kamutazi juu. E mwana mabarufu wala mruwa juu. E mwana malifusadi wala mruwa rifaidi. E mwana manudini mbae wala mruwa waneribel kishe komori. E mwana majimba wala mruwa waipedesi. E mwana manatuiko wala mruwa ulezi. Doktor Ahmed wala mruwa wawawawa. Aina mruge neze partisa yu ntipi. Metra la harifu na kaposhina wawana wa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 w
au université makaul maid à la fois que c'est aya basan que zimtan bichaun wala nombre toi ay e ou joy to wanda we watukin wanda koni ga ou joy ichi watukin wakanti darasani chaou to kabahanu ba wandu wandu wa wandu ya fe wandu wazichi la funa mkerati wana zi joan basan de joan marte na tim boda hubi mzi ya ba wanga ramaru go zakti ay mo banu yode ni pousse ba chamin tsaru ma part tin tinadingo ngon juzi sabanu go ban barufu ngam jorengana naye Ujone kesi ya ni mwe kesi. Ujone stay ni msite. Shabu izi wajukanza. Tipo kabu izi wajukanza. Kamjo zidunga. Amjo bausu ila harifuri shindane. Amjo shindane na haji mbae. Kamjo shindane na nurudini mbae. Ni shindane na. Aina mjoka wanga. Dujo shindane. Shangari yele wanao ya ukana. Wanruwa rende na yenti hatu yinu shawo imalelo. Utungo upwezi. Tua tungezo wanruwa trawapi. Ya nezenda wa mnuranganyeze jumane ze jau jau. Mdona taki yeji sili aina mjende. Aujuara wiki lula uwa mtipi. Ewa wajo shindo nekulu huu. Kwa techo shindo. Shaina mnumwe nzakili. Ulo daena ro nzakili. Wamba no. Kuna umake wa respe. Ziyara nzirike suiru kango. Tu isera le bienvenui. Gemidiyo owenyi o mji wa hambi ukai welcome. Marhaba mbiku mfi madinatin. Tu isera le bienvenu armo mji wa hatu. Ta fava alinga rukari bishao. Shalu tole di debi sa arriba lango hafa arimu loba. Eee lata. Banura isinga banu gebidi aswali. Eee lata. Ubaleje yu ata uje. Vinyo e mafundi wa utataze lebe aleje jirapili. Tu. Jua ulingi mna vio bajirapili ondo waone. Idarusi. Khasara dunia. Khasira dunia wal akhira. Hawamru hafuno katufuka. Uyanshi haru matabu. Thalika huwa al khusranu al mubin. Ha? Yoli khasara nkuu. Yodi kasara nku. Ki, na mkiravi. Maskini, enge Facebook watu ni shida. Kana ibana ujuka ujabani ya rongowe. Anjo mdru ya dhulumiwa. Teko dia heza jiro hanyu rezangale kakwe liranzi. Teko dia uka uparubira shioni. Nge uja wambe izo ujo wambe banu. Utu ujabani ubaringi. Ode uvuru kasumba. Awende unu majanyongo.
bo majomanga kidebyenyibyibyibyibyibari undumbwa uba wiko iho joketswa ngo to directe kutina arafura ba yitole kutuyeri uchocho ewe anu nyicora mboka na faramba ukana hasome yazi hari gibani chocho bani ndogwe na beruko inde ken tira bani na shili abu fasira kuti shili ema ulama u tidungu ze darasa tsedo hoshioni tista amili na nzaya tsede hemidu tsede enia paro bila misuiri na usi haila ashiri tikaenda ikutubu ramli na dano wanafunti ya kichos na kweli tikaenda dari maki na dano wanafunti hadaf tikaenda anda ubini sakaki na dano wanafunti madaf wanafunti madaf usufi tikaenda karibu nobo bon sen dano na hasana usufi tikaenda zara una dano na dima shion twaliza obwa hiyo pia tika uzungulia hili mia tika utwalizwa ni fundi Abubakar moja za rusi tika utwalizwa ni fundi Abdul Baki tika utwalizwa ni Medasan Al Mali tika utwalizwa ni mwanama do Ismaila Muiti Kudi ema zikwangu lebe ala sheha na smaila onta weni sheha witiku wawo tipi ya tika wenda nuwa ona wanitualize tika wenda nuwa ona wanitualize haukamini tikuwa lise sedi mamecheki na mina mamede larifu sandi na wana mfuangu tuta msiye na fatumia na wanruwe njira somo lise na wadema use sharbo muuzise ema ulama use datuma ni wantuchini fundi wangu mti mamungu ni maungabo ya hafa uparwa Abdurrahmani umjini mfuni metrali wawo tipi ya wani somo o lise sene shioni na wetika wuna mpita sene shioni ya wiketi ya wani imanana nirongo waonde ya wana tulili ya naishia zeno kwezo hamba shanyo wadu mtomtomto na hata kapchula wana mdogo wana mdogo wana zibi kamtina mahani nji kamtini tina mdogo na yakili jama ngoza li swali mtoja wana mtoja kamtuku bida fima krimine lino amba gari mbla pisa wana nyubi di mpulo jitwa na nina o haka man ana ala maasuyi wala ubishaturi kalma mbia saidi ya maasuyi ba inke alafule lomdo le hata mfita baloti yoni wambe wanuda mina le négociateur ici de Wandu Boikayao, par Isaïdia, et Zinunabano, quand j'ai parlé par où arrivé chez la Marahaba, n'a aussi de Rida Fio. Yann, il s'y a pas de sa commode. Et Wanama Ulo Waf, Wanuwa Zireu, Wanuwa Hibiwa, Aina Lomadi Garantor in Bahi, Zerifanis de Wizopi, Alfudo Kentu de Sedan Madawa, Kairiwa la Hanaway. Wabwa Ketskaiwa Komoranani, Lohun Mabel Majayao, parce que Wana Okwa Tujuan en Ruin Chich. Kwa chuchu wa mwenja, ta ure, wata, alifuunga wa mada walo mwenje, walo maji, wala kutina roho ya kibina damu. Wasadaka Allahu idhi yakul, bismillahirrahmanirrahimi, baada audhu billahi minashaitwani rajim, wala kadi dharaana li jahannama kafira minal jin wal insi, al insi wal jin. Lahum kulubu la yafkahuna biha. Nyo rubuna muwa mtona santima, mtona irumbi, mtona baba insaniya. Gabonga si sauver Wandu, Gabondo si sauver Wandu, yo tipi. Ninyo na nyanyo ou la ou hifa kam tina tamba santin. Wala hum adanu les kam nyamash kam, wala hum ahi la yubsu kam nyamash kam tuona wala. Ula ika kal anaan. Aina mbulu amadwa ou. Wa hunga wa ma zi nyama. Bal hum alal. Bahata kaire zi nyama. Ou wongwa wa ziro rana zi nyama. Womye zengude hamba. Havumbu wa himar. أرمى القرآن أفنبوا كلب أرمى القرآن كمثل الكلب أما أبا كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله وي ومانا دابو كون كم من يوز أعزم يزم من يزم قطوان بك ونمانا نيهون قرآن وانا يمسايدي ومدافي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان نيني متسوى مسايدي مهدوي وانزا شون كم تونا روما بيان اندو بان اللو بانين وقت اندو بان اللو بان ويميز مواني كزين فوزا ومبيان وكانا اموانو روا ولا وانروا فيرا وانروا هيبي وانروا فمو لبيتال كواتينا مادي كواتينا مويجي كواتينا مصوم كواتينا محاكم بانتو لتيون روا لنروا اماما كولو كولونا مباتا على فرام جوم كولي مدورنگا بارنگا نيني فرانسا مدورنگا بان موانبا مسايدي وفكرنا دازيبي بان فكرنا دازيبي fikira nazi msaidia au namwambia wenza shuka wanu wa sentoma alafu ufauti ndio vumbo tunafumbu na ndio waambia wa ruma watch wa ruma beso watu bila shuka ni chati des des fidia sami chuma chuma na jado liteza bali ngawa ndio parsa na ngara kanga mna ngara kati mzima dami kanga mba wanazijomba ma safari ni zambani bwana mshwa wangu kekeka bwana zijomba ni mjomba tena tichukuria ilo lihezi wa juzi na kaulize mwana mchua nku Marseille. Wazonana zambi zamba nele jimu. Wazonana zambi. Kwa wana zijomba wa mpuwani. Na mwede mwapuwa chumano wa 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 chumano wa
mtu utukada una mwana nyuhoba hanu, mwana nyuhoba juwa botrasienda, shioni hata ukawi ho. Kutasoma za mono, kutasoma za wengwe, kutina pa hivwa ibali ya ujaba nukyo uduwa mbako, waelezo wa komori hindi bo. Waelezo wa komori hindi bo. Jopi ya saa, basina mdajeba nukyo mjo mwani. Kengwa wana zijomba, waluwa hara na wanangananga. Kama tujeri shangaza za mbali sedi mamecheki. Kama saa mtuwele geti suri ya sedi mamecheki. Hino ujikari shangaza ndo biyoni. Na mita meulira ikoni, hile ukomori, ujikari shangaza ndo. Katujo mali ala ya tujati nide mbrambra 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 mna sukuti arenga kaza da mbrambra mbrambra abiribano unukofi ya uba kule arenga kaza mimi ali mkaza bismillah anakari mabia ya nina ikeja kumo mbea hindi ukuni nga mwanu na utunuma nga mwanu na witi nga mwanu na uchafu nga mwanu na ruhombi nga mwanu na wadwi nga mwanu na ukafiri biga ata mimi mtuje jibu nge azali mweza shunga atopaya nai atopaya mbubo kwacha bonlo miswiri tijua kwa loko mwenigu watambia usheka sambia havaya. Hajangu rongo mito furahi. Hadarati sada. Wallahi bilahi. Na balanga mjoko wano loko mwenigu watambia. Kabati maji, kabati mwenji, kabati mtomu, kabati nogo. Sambia darenge wawandu mama kulo. Shari wenji. Wezi wenji. Pia. Ekenga mstei mbaba mduka mstei barufu wa wano leda minarumwe bwana. Shaiyo barufu nguwelewa ukana. Yeye nguanzu ya renuvele, shangapu wandu wakaru mwezi ya sambi, wafanya msarafashu. Babu wandu wakaru mwezi ya ikililu, wafanya msarafashu. Babu wandu wakaru mwezi ya taki, wafanya msarafashu. Eku wandu wakaru mwezi ya fumbuli, yeye banuka, wanavasainu narchuana. Luwarinti, na mwere mwarenge, tra, azali ala waliluware JP ya tena. Zeba, wani ni mirathi ya famu? Nti mamlaka. Ntiro yomu, imnati watu wani. Inu jumhuru. Inu republik. Yonge midi wanduwa lewa vote na mna wanduwa ilewana. Bangabu wanduwa lai, yuwa bale wa kiyamba, dugo jamamba ukana. Na mtu yuwa imamu. Kajaparu chandi za ukana, atuwa Allah. Eyi, atuwa Allah, mti uwa wandu, mti funge wandu, mti hibia wandu. Shangu tamba, na andudo lunga imamba, kakaja amdisha ni imbi. Ema nunga bambi ya zali ya tuzi, amdish. Amange, kakabati mdo urungu wabani buwana ama watukufu. Haina daki kamito jamani. Ndani wewe ndio kwa shagaza. Sina ukada mina wanama watano rele rambare rele rasome. Waidiwe wa tuli viene zenza ne zeta bua bakishioni wasome wani kweze diploma wa balini mwaje. Waje warungo ibanu. Wala bokuwa katondodo shioni ngwa parao iba tusune bacha ya wacha wadogo wa wate wakahula wala seriali ya da magami male na mlele mapesa na zinandabu. Shabane nda hibi hu la nda kwa ntwa biaze nda kwenda kwa ntwa ringa nyumba hula nda ya do ya na mlele ga basi fanya kwere na mlele ga micha uchao. Wache unatole magwa mtu warungu za rujibu kwa mdijiboda. Kwa katra kenda shwene mdala mkawura maronku. Sika jweri na tahwane de nara mwe ekip nasyonali ya Bushin. Wallah. Sitahane de nara mkip nasyonali ya Morisi. E ya trener wakati yo. Hadwa mba pete la tatalita na maiti. Wede ya daba lezi wa Bushi. E ya kamorisi mba mamadi elahe. E le jurnali la lwe dwe. Au 12 avril 1998, il y a moi où le monde. Stade Harry Latour, il y a des biramours aussi. Dans le stade Giorgio V. Point Jérôme, Rosil, Quatre Bornes, Maïbou, pour lui, il y a des mi-jirakai, à la Zungouli. Tikoliko la sharab ngabam don dogo ba nuno nembro ko atapa la shio ka jashinda ya hidaranti ya jadamba oyingo toto aya oyingo la pizza kam jola pizza wandu wa wandu hafa wa fira wandu wa hidia wandu wa daru wandu wana ma waredo zirewe wa sawafu tamba tina porjo da komori kamina hambo mtu da na unwani zai sheka ipasanti wa unitina wao na shanga mjoka banambe kazi ndizo zitamisha wa wandu kam jozamba abuge nyuana zichomba wakatondo kaenda shioni bani kweze nka e mahanga au makabula la more marongo. Hauma bana mjue mjeba wa wende odikoli wende universite mwa jori jaiwa masiku. Haina maala wakajaya iwa mdinondo uwe mjeabo mjomdo ya tapanya. Ya tiliba ijeri le mwane le juwa tade ripara rini kweze diplomu za hatu. Emanu wana mwamba mbiri likoli mso mga nina marifa. Mto uone sa iyo masome ya hindi mto uone sa iyo marosa. Ulambani? Ah, tila. Ulo hindi. Tilo mba sita inu. Tilo hondi warotei. Tilo sapanganyi le talinu. Tiro sa panje teli. Na mduenge mbua niti hesefi. Baba na wawatula jose juu. Tiro sa mdu njita unu. Eure sa hindi weu. Titubuza eshelo shija marufu. Baiga nyama walozi waenda. Wabira mkale wa ungua.
emba anti to mto yesa roof ata inkada fa sheshe mba ko chiri sinyembo weke mba wasite inu den fi alia na mko alwa uzi chili na ono na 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 kawa na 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 mbasi na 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 tiwaro fa nyuma ede ata ata irorovu kam jashilo ala fi mjema mjema mdo kikemdu mamni kwa na robo 10 na mjua ndo mtazao na nyina ushapita jiko kwa jua mbeti yeye tu ndo kutima o kuta atantrene mana na ne match kwa jua mbeza he match kuta kai kwa jua bia zitendo wani kwa shanga zomba wani kwa shanga zomba na mbele mama marenge mbazi ndi dabo mdo hezam ndo repeto hezam majimbo sharuko zaidi mna mtoa mde malade bojo jabana ne keze waudo wana ama na wauna kwa wende shioni reka Sudani, reka Arabi Sauditi, reka Yemeni, reka Iran, reka Iraki, reka Palestini, reka Egypti, reka aina bahala chawe mdu nakadami nawe mtana na duhuri ha? Wando wakanda shioni wala laura marongo na batani jibani jibu ambagoni jibu batambo wanama waula wa zabari zabari utuona lapitali Ezabari mdu mshaida rusi juzi da rusi aniko hidrokarburi ya undihenge na 300,000 euro. Zibloke wa Eximbank. Yadu amba wakana zinti uliza hosheli ti uliza hidrokarburi zana. Zana nazi. Wewe zashwa mga. Fanda wafaa panu ucha ucha. Tina ule mewa panu. Paske tifanya. Aina zo fanya nito andu wana. Shanja isa tamaya. Banga wu kheri nyezi mga jori nkati. Hale wanubi idhini illahi lkarim. Wabe nafasi. Basinga mwambia ni yanguru wamba. Badi ya mkaidi. Badi ya ina usiku. Amba kwa wakati wa urongo wa uja mduka daza. Itha hana au itha jaa waktu lkalamu. Fala taskut. Wa itha jaa waktu sukut. Wakati wa udaza ika uja fala tatakalam. Mahimu duka rongo. Basu wakati unuba ankarna uja udaza. Banga bukani majino jila mba ukana. Itha sakata ahalu lhaq. Idha sakata ahlu lhaq Eko wakati Owalone haki wadaza Fayatawahamu ahlu lbatid Owatuavuroho Wawaloho arumoma atuabano mtarafa Shono msajaja Yatawahamu annahum ala haq Owambango onu basi derlone haki Gono wadaza pia waisawa ilu angoma konveki Dawa Ebu mwenye wanyi wadumdobanu watukufu Emana mtu udaza. Eko waloni haki wadaza. Basi o walo harume dhuluma. Uha mbaba laudu waloni haki. Iloka ni mamu imilo. Bumana mamtu kufuela rifu daono wana nyonyoti pia. Iloka ni mamu imu. Ukalelo mdungondo ya uwe mdu yambe. Weyala wani uwe na balinde masomu wa mahafa. Wanrua uwe mdu yambe. Ukana wafuha malezi. Waturida zejao. Ah malezi. E malezi ya upaswa mdu hunu. Malezi ya utamduzono de malezi ya ungwa mdu medu. Malezi mdu jihana muu. Mduji waneze nguwe kemrofu wa malezi. Dawe keka mja demante. Keka mja fanya tawwe. Maonesa wakaya numa fujari. Khadiru. Na mtahadharishe wanyanyani. Ya waka atansyon. Gosa yyo wongu joka ushia. Abo mduji zivano ya wasasu aloka. Ibanu sabari. Azali ya juwa. Wallahi la adhimu. Ibanu sabari azali ya juwa waka. Wandu wanungu wafanyo beti zina mnainu. Yatu ula. Yatu wafunga. Sikale mina mtukufu zuki wangu Dr. Jimmy. Andu wamba, eba nazali wangu wa ulo wawo, hifa wano, ne korupsi yono, widzi yono, ne mandino. Azali sa nilijirye. Katu wamba marugo. Basi yi Dr. Wamba. Ya jwa wamba, woko wala pia ni mnugo juo izo azali ya timbao. Wode mnugo mshahidaru si juzi. Ewangido shiro kati nugo mbikana, wanuanu wedzi walola wedzi. Wanate majeshi, wanuanu wenza shonga, walola wanu wenza shonga. Shamru msha jolola wallahi tallahi. E kamru msha islam. Ya jolola ni mbra jomba hewe. Utiparu juhenda. Wende hufanya. Tobi ya za tulazim huwa mru muhibia uridu mfanya. Tobi ya mbiba yoti ya kimito liwazo. Basi wo jolibwa hawe mana. Sheka mgo jiviwa. Inuida rengeta habu yobo madam. Yonu da. Inuri ndari para nilera sahelo. Vire nikar jampar sabrinji abrigi. Mintu la bahidu. E uli da. Indari la utaha alipanya. Indini abu arma intervasyon. Faharika jaka abrinji abri hibeta habu inu rimuwa rile maele weanda oha wapiha numtuzi lirenge jau. Tipo de na mje bala wanda dupa inede na badi liba minga mansoki dani ya jau upashi ulegeza wila wede za hobo wijila mazi walolwani wijila mazi
Izo nizo mtu anza mdo adilu, mdo kaba wingu la piso, banguwe na akisha mbu la piso. Eba na chuchu la pizza hindi. Usaidia wizi, lendela uwe mbri afe, usaidia wizi, lendela hibi yetabu ya wandu, lendela hibesha ulasha wandu. Lendela menye nyuba ya wandu. Ala fule yo tiyo lelo mwishi ya uka. 300,000 euro na problem shu na majana maidi. Hari hauliza hidrokarbine. Uwauliza nyungu. Uwafanya rukoda zibi. Afa la tankiluna. Amgiyawo, tika upi harisala bili mimu vana. Amanzo mnaijomba. Wakina nkananka, arumwana zijomba walo Facebook wamba kwa saidi yao ezi. Unarungu wamba faharimu la pizu. Wamba ungwa amini yoze fikira za imamu azadi. Gozi amini, eula shioni. Ebo wahenda ujana hindi. Kutina wajanisho. Ngoyele wanoko, aule za senu mameteki. Uparisa mbra unikakasu mbayi ho uvuru, o uengongo turuneo hama, ama mashini. Hau hundu mbra uwa majani ongo po ulo manga. Uno ujako ato unike wiko. Baba nunga wanro adungo unwa maja kono kono ujao ufanya direkte wanu wabu wabila. Wanu koko kwa chawan paka wale basi mbrudo ngado anakangamdu firu wana mabanga nyile na wanadhibu. Wabu wanu koko kwa tuja banu wajawa wambeba jaya ni masakala paka wanu mvinyo au wavurele kasumba. Wajako wazwa chibu fahari ba fahara rongo. Fahari ngo ambu ya ukana. Na mbenwe haki. Wakuli lhaku mirrabiku. Ambe haki ala nifomi wawo. Famansha afali yu'minu. Wamansha afali yakfuru. Ambe za kweli. Wanuwa wawandu wafu. Wanukoba jare soa voti za lazimu. Wanukoba tina proje. Wanuandu wenza ndapu. Anga aminiyo ze proje. Amanzo mru wazali. Yanambi yeukana mimi. Na mwone la pita lino diandi saritimizi. Disi 2030 ya he emergence. Gardo kana terenne. La pita lintanu. Banki mili. Anviyondaru. Otorutu jau gari joka na me ndia nambi mbaiza nungo zijoka uka 2030 kabati mbwa bwa ya maga wana malaba na wana wana na maidio emergence 2030 chawa ikatu jwa te emergence kujuka uka jau tiparo wakatirilo akademi fundi wangu para Zainab ashigereza aparo randishi ya ukana na mdekrive disi 2300 Inga mu imagine oke komori ke e dunia ke juka je. Ala fondo ba e dunia mkini ke satire wa ruwa juka washashi ye juka pulia gaba juka joto jinji ge jo tsengeza ngapo wandu wenju kwa jo yenshi harumeze planete zroach gaba jo fanya system ya kwandwa do la plastique parce que chahula ge jo ndi wandu wa hana e DC 2030 inga manzo mnai gomba yani lese e 2030 nguhisi ke komori ge juka je ge jo kana hindi Mwimajine je, eze hazi je, efon giyo je, eze nogo izu. Kabati. Timpore ani piya bo anas jomba. Nuko wajaman moja mora piya. E habili hindi. Nga mwazo mdia ni ke rezulta. Mfanya. E monologu ne dialogu. A mwazo mna I jomba ya jaman ya jayana bi eze faida za isazala we conclusion ya he monologu. Mwanda nana faida hindi. Msampanya mapesa mfanya msajaji. Gabo amba 57, gabo amba 54. Amanzo mnai jomba. Tena gabo mnai jomba. Ya vuraka sumba. Wankalizi, auya na maja mnanasi. Hauko wenza roho wangu wajua ukanga mwabokuwe. Kabati ujoni gabilibano. Kabati mdia soma, unona roho ujoni gabilibano. Wallah atallah. Haukangu ujoka zona bao zindeza kweli. Wallah ina adhimu. Ekabalu mdia soma, unona imani. Mdia soma, unona imani. Ujoni gabilibano ya bezona bao banyu inuboti. Jamais. Kawana utafundi ba njo udoka waya somba ndo wabwa tawwa ya jani gabidi ba jamais kabati shango toto ndo wandu wanikuwa mahanga usiku ndo kaunikuwa kila mbele rehema jiuje afanya mama 20 kacha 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 bala ndo atadoza la machi usiku ndo kaenda shuoni waundi yangu wa Roma rongo au waundi yangu wa Mina zi wa rongo alibao wache bana basa ndo jango zoni paso chaitwa shawa gwa iko ndo rasoma zihari iko ndo rasoma lise wajua utamdwani ya soma ya chiwani ya jia Wewe nguwa boda abo inu uja wakani chaparu wa mdu. Eze voti wabata Allah zirizerewe na mna lazimu. Eze voti izoe na mna zarewa. Zibirilu na mna lazimu. Azali gurumo demokratik ma. Azali wa itidu alimu. Azali gena projenchema. Amazon mdu ya jibana chana biya chao. Eke ya tuje jilani yao. Mge na mkera hati. Baba ni demana tuje udasa. E dhulu magyo inji karna udasa li vena fasi. Amuso suala. Ele lobo wanazi jomba. Wanangana anga. Amazon mdubani ya chayana ndiye. Ezabari 54 au 57 personi.
wamba wende wa presente komori wenda hata ocho sabunza rumwe mfiyo ni mdua bale ya hanendra e izwe manaza jiri hindi na mazom nikele jawabu ya bukwezi na mazom nikele jawabu la 57 personi wamba nkwa hendao au 54 wende mbiyo ma atleti wenda hata ocho sabunza ila rinyo hini mdua ya hanendra e izwe zijiri jebo watukufu na mnikele jawabu ya Emmanuel Atleti wanu e Jean-Pierre Sarkozy kujawambia ukaba nko watukoka emergency na mjipange na mwele benti gyo nche mangabo maji ngabo mwenti enga yabo e, miolewe fasira 55 au 54 atleti atawa josa wonti arumu ya vio wende sawa mitila mori siti reje Allah itila mori siti reje komori mimi au katika usoma sikantani mwende bakiranzi d'accord sikantani mwende bakiranzi Amazombia na biyabo, emana ya ematleti wanuachawa wenda zao pia hindi. Efasira, na mnijibu, bantu wanza nijibu mimi. Babanu wanugwa hamangwa shangazo wanu, baba parisa wanugwa nugwa jamba majaya na ula babanu. Arindeva ujibu, arindeva ujibu, sinawa fumbwa zina tena. Zifidia hizo. Aka hizo fidia, nyanjuba uzomela huyo hanyu neze mbe neze vide, tineze nongo onetahabu, mwaba wane maso mwede kamtina rungo mazibalia, tihaziza mihonu, tihaziza hitwa, tiluha, tibari kutuka yon, timjaba njaba sa mtuwa mwaka mtuwa mesuwa komori, na mbule wa dashioni, bato wa dashioni watataya, wadroka na mwarendona hii, ezenzayazi wa domine, emana wanu watawa 54, shukran, mami bakar, emana wanu watawa, Kabati tuwa maya do umafu tuwa maya. Yue de mani 54 ya uka wajoka. Uwe ziwanu wa hibe zirupi ya wende zao. Anana bangu na najitapidi ya beke tinda ida. Ba inge nga mija Carl Lewis au nga mija Usain Bolt. Tina uparo joka hirwe. Kentido weza shonga wala. Bye bye komori. Edarenge mjomba ahusar kozi. Edarenge idarusi. Edarenge. Amini suofu naka wajwale wendeze mbiyo. Ya homa haujao, shansi isi nga rajitapili ya boweza shonga. Baka mjali kia tiza nti. Ya ije mwamenga reda. Eba teke wano kwa jato wano kwa doa. Toza na mbeje deza asedi mwameche ki baba no siku ngo. Aba se gari karjo, karjo dara rigedi wache blumdo baba nga nyamaga pshaka za wandu. Cho hunda telefoni ya mafiti ulangu tuwa nga jamba nga jono goze wandu. Haina ya hunda mnajile oba mbaba. Stalingrad ingo tuwa nga vaya jamba ngu yele zo wandu. Wano katono kadesho ni mkandao. Vous n'avez pas honte? Vous n'avez pas honte? Que ça serait dit dans tous les journaux. 54 athlètes comoriens ont pris la fuite dès leur descente de l'aéroport. Ouais, ouapi, ouatao. Auka, kwatina, toi, maya, ouréje, komori, kwatina, maji, kwatina, msoma, nezu, le manja, shonga. Gurejenda do rumani yo efasira wow isho ibate emergency mwa bakabati wi amin yo wangu wa droit atanyinga mjwa uka izo rabu nga mazomu hibe bana ata 2030 kama mazomu hibe ata 2030 ndo jwa mtawan kabati mdujo jamani ya jana mbeka na hiru ndada na faida 1 2 3 4 5 wa Fakhruddin za usele bujile wa Ralifan ero bitu sibita jani chibuban samba mafiti abange na mkera ndi avertissement ya mwisu Aba msango jambaka na udawe. Uwa upara ndobi, uhanyunda ubini, utola ndo hafso me mzata uze mbedu meola, auzu ne mbenche ila, auzu emba ipande arudi ila makaudo kanti, ne mna nyumbaka taola, arenge mna emna bera tahabu wena bapa unino, edaya limi hata angu ambini bila, arenge mba tahabu ino uvahiza ndo hafso me, uwa ulindi uka garchukaw yero wa diplomat, garchukaw yero wa chaw, uja ena mna mgu ya hanza, uja kamata. Alafu uja bada basenu janga nzoluri pasashe itwa. Endeza? Wakati ndo kanda shuo ni banuzi la bao izo ra rameza gari rabi hao izo rameza e wongo rabi ndiwe uko kem ruge made ka jala yindu mtu tamare ba ya sabo kabaro ha yindu e wongo rabi ndi da bo ala yindu joka rabi da bo lona yindu iswa ni joka uto tet vid ujango tso pasando che itoba na ba ba jaya mimam juambi kona wala taqtulu nafsa la tahram Allah illa bil haqq ila rifa kawlo zabar Afanya nguo nzivi ya kwa ulio yafu. Yebela kwa kufungwa sababu bure bure. Ina mimi awa ndo. Afiri owa hibata ongo yuko sugulia mbele bela kwa mumbali na mimi. La tatrimu na tatu la mun. Mjebi sirini ngamenya utenoko pia na jo tusbi. Waman adula mimma mana masajid Allah.
haina roko tuwa baba mchukana aya au hadith au kaizo ndizo na bilwa au faculté de prêche islamique et ouais ouais ils ont ambao et ils nous sont meada ko kuja bakishoni atiko tuwa baba somo kai roko tafo on est d'accord sur ma gueule disait ni matoura li c'est dame kana bo femme rent kai tina uwa bana fas wana zijomba wana kengo wana kalizi abdo na mtomo ni malani baba nuka rabao ilmu rasoma wanaenda shioni. Et comme il s'est dit, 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 il Aba za komo ngwa to partager video ya hangwa bo basinga mo yelezo. Engwelezo ko hit. Namfanyi jaturam bo. Mtulidie kemparo mshitaki wa mru ya ngamizi wa iko na tayon tompara wallahi na ngusa tira mu tompara za butira. O wana wabanu eke wa sangwa njo ndi wa fese fiombi. O twa be mzate ola nfanya cha mbaba wen fanya cha mjomba wen fanya cha mtata nguge vio lambo mama nguge jobjo. Ka apa nuga vio lambo kongwa njo na tuangami. Ça va pour lui des arts. Mais la fongua ta jamba, désolé, ils ont d'abord mis un coca d'apparo ni oua, soit fongua mami, il mis un coca d'apparo. Yo de n'amna wana waban, et que tu as mis la roue au moment à matura mon brusitunt. Gabo, wana washe ma voyou, Gabo, wana roue ma voyou, Gabo ma délinquant, Gabo, et ses qualités pian qui brusitundant. Namode ma fanny jaturamu, mdushita ki wa motunda, mojamo fanny babza vidéo, chanti jem dire de banana rose jom dire mon tigama jom zèle, c'est bobo bo dani. Namde tu vatar. Je suis en train de faire ça. Je suis en train de faire ça. Tu m'as dit, tu m'as dit. Je suis en train de faire ça. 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 Je suis en train de faire Uo mruwa kiki. Engu joka na getipa sakini chojo mpwa shahitua ba ya poche chwa na nyasa. Chayo ukubali. Izo namba wa bangumi ukubali chwa ambao. Ukabanuka buwa nrubanu. Wajuanga mizo wa zadu wa rubanu pia. Wajuanga mizo wa nromu wa rubanu pia. Engeti labu mdeno seo. Ha, panu mtore nge mwana wejata ambaka mjone mike makiritasi. Tijanchu mnika makiritasi na jika mtorture banu. Kamemu. Nga mjobe wangu jobe wangu. Shangu jwe ele wabe ya rongo ziyo. Eba nema na mtofanja tura mwenye jimu ambilu anongo mjoka suru kana. Weyamu uwa chwe iti wanobali tibale ma na mshwe iti mbala seriti mda maseo. Yoni yo tura mwenye kwa amba banu. Chani inyi. Rambe rongo zambi. Ajangu wa zesambi na waka upashi ya pasha vide. Tika japaro na aeroporo fana na hindi katutuwa vio kana na hindi. Rambe rongo zadi ni hajangu wa zwa eleze na uo. Ato tuwa ima alaka ulo lado hama opera. Katutuwa rongo zadi ni wapa hindi. Kamdati. Kamblati. Aina ujo jimdo na wiku. Awa ina ujo jimdo. Kana emba mwenje ke jarengwa. Eba nuka mtuwa na uka uwa ulaba. Uka nganya rumati ilo na mwenje kanyina mwenje. Eka mtuwa na eze shuri zilio yile jaliku. Wako mruo na tangu roma tozi. Hanta ya rambuwe uka. Ula mtazangu kutuwa la biliman. Ha ula mjomba angu. Ula du msa. Kutuwa na. Kabati mwenje. Kabati mwenje. Eto arabu ngo ufikiri wala wanungu wangu wa Kolombina na. Nanda hubi ni mwa amandu wa fula benge hata wangu hondo hata la juwa na jifiri kabati mbaju kabati wa njini. Allah ibila ingo goto na unruwa si jini ya pii. Wanga unomu enje ujanku tuwe ileza. Singa na minyo zifikira zaza. Fikira zaza ni nazi viuzi ya minyo. Nazi fikira zaza. Ula. Rijoka na sinje maja rido ruma kishenti hunu. Ranga mile hunu. Ratu karsita tupi. Halafu wanruwa za li. Eze mbio za hungu wanzo fahera pulashe. Ito basa wa inakati. Arinja hunde na wili. Inja hundu. Inja hunde na wili. Ntina na wili. Mi maski nisi. Ntina atapa hitu. Eza hungu wabina njua. Sina dana firo nge ni kwa na wili. Sina dana wa nito fanyi hazifaya hunu ujao. Aike kujaba inyo ya tutoti pia. Ushiele, ele. Nyezi mkwa mba wakana edaja kala muna fukali unashad ina kala Rasulullah. Na mje benti inyo ya tutoti pia. Wana ufira zale kamba na mje benti inyo ya tutoti pia. Wana ufira nge wachuka hida ide ya doge wano. Izo nizo wafanya sambi, wafanya bala, wafanya wanu pia. Ebani ya numa laba wa nungwa na zaime. Ruwa nti pia kapati ujuo izo nungwa azali ambao nizo arenda. Ukazo diferent. Shanga mwanzo nabi ukana baringa bomba ulama uanji komori. Ebani maulama uanza bara tocha wajibu tsungo welela zinyamba bana maunguna zinkada na naziro rofu zochapa nzaje zipaswa ndo zitwa.
kamtina dini kamtina stala mdo ba faram ba e mana toto ba hit ah e am go tuni giba said e katira mana to shwani ina stala midi na go kana kamtambi yona na tudi na som e mabina ubiu wana ka usoma el baki wala zuki wangu hauka e ngamina zuki wangu para madia sule ikoni el baka kanza nefanya hazi sambia mzee wangu ya duna anza umsirini mwarabu samba amantonende ni tapidi hamba iso kaza mbabu fahari riziki ya kwanti jorenge kati lao nanti mkenti usome ngabu wanama na kawasaidia wagine wende Dubai wakati yomo lwa rumo endini ya aviasyon wa akademi wamanga mjoli basi itimi wakawa waka wana kwa wakati yonga utajia wandu sambia imantimi si watu jawa maudu wa jawa ndumi si watu anruan rwaji wawandu na kawasaidia wakademi baanda tiwaiti so mbabu universite na wati kana eluhai kanje mbabi wakademi na wale wakati ile mtu wengi wala ile wakati waondeze baki amisi ujanga minganga mina au university deja kiti jamani tirongoa aina utokana roho huyu aliweza kutamba wengi wale mbaza ngozi kamja paru nishana jana jana maru za economy hapo hiyo lazima ujanga mtu fonta ungazo cha ukato cha juzi bwana ishia mahamudi sebe ya kaurongoa tirongoa matunga mshiyo tishia tira muhamidi la zala siwa na ngabuja ni dazeni shi ha bado ngabo fujari man wanakodi ngabo criminal man si si amduka tanko abo ambyo dazani shi sheke ni mpira e kadi za raso mo university una somo academy abo gamjo rongo abo bangu no rongo wa gabo mwana matu imu ikweni upara isdin yusuf hafanya ndoko za aeronautique hafanya mécanique dai ambyo dazani shi ni rumbule matu ti si afundi ati josomo ro nguro ambyo dazani rumbule matu ma ti si afundi ro nguro ambyo dazani mushidie tuna mru kati fika tinya makati kuhu hajabana aina ndugu zijua magustanze kingu jajibu fari jajibu fari bali mwa kwa tuna ruwa wazi ebon tudo ndo shao ebon obana kwa mbiazao ndo shao nyoka na kama mbao cha ulatika na mimi ukaona na mimi sio bora kada mimi na kwa urende wana kada mimi na mimi sio kwa urende mkomta mala walonku hui iturune mo deze ku mozimaze mbane nene nezitwa batuti siri kaure mahimi dure ndo mo dikole dano uti kachakana ngaje wango jibu dradre passe dradre passe mjua mu wakweli msubi lwani shetwani de that's it mami check shetwana mjambia ni mjua wakweli ariba nganga mueleza wandu wono wone mumbedi shetwana mjambia ode hahani aina kati kole adangu rongo ba henga ba wandu nza shongara hana e wadu ngurenga uti izo yabao le longu utongo fikiri la buzidu me maudu hacha fikiri la walala intwararu fikiri ila mfi intwani fikiri wala mdu mshe intwatanu fikiri wala mdu mdu mbao kutuju hata unumuhima za bani mzawa kumzea shirafi ya sili ya shibu unumuhima warihundra masina mwambido mwambiyo wanangana gawani tawandu halali baba nunga po wanama watu kufiwa po wenji waluna feze karumeta waweze watu hamba sham nungo tuamba izu ya ele wawe ya juwao chati luto tinene kana ina usiku kwezi watu kufungo gojibu hindi gojibu hindi gojibu hindi dabo uyelewa hindi dabo soma hindi wazata yangu tawo ya wababa yangu wao ya gabu kalima tani la sharabu unamwambia wanti alkul yaabudu rabb wanro tipe ngwabudu yo mwezi mungu walakin alkul لا يعلم الدين وانتي لا يعلمون الدين وانتي بقى قناه سو مسي دين سي ما اسلامو سو انتي غاب سو انتي بيرسي سو مس اشي سي او كوا واد سو انتي غي سو انتي بيرسي او كما ميت سي ريتريت وان اشي غيبالنا مرو يا جوندا تليفوني نا باكي واندو واودو بارو فيا وا باراندو فيا بابو واندو ويليزا ايزو واتو واو بانو ابو سفياني هبا اكم نو ابو يزوتو تو ابو كما تيمجي غاما داي kina mbretu uvantara. Wano mpira ujangu wanduwa komante kwa tujo mpira uba usunda hubi. Wanduwa jaruma ekonomi wanduwa komante. Wanduwa jaruma mbaadengu wanduwa komante. Wanduwa jaruma ilmu wanduwa komante. Ari. Wani wanduwa kada diftaj tu, diftaj gongu yelezo tu, ungo resopen de via, dondura de repansi. Wendo ba ujibu. Mkunga njibanunga njineze tele, kezba nizenki angake zijafane miyo. Haina wakati mwana wa BFM TV abo. Spécialiste ou politologue ou en gros américa ou imro husundongo za armo ou imro husundongo za diplomatie ou imro il faut attendre yo leza ngozine akatu wa ba ndo ajakati bana sujet d'art et ce sujet iso
ubei ekengo anzo yele zezo kozino ndo zele wendo tsahema su ala ne mayindi nu prepare ubei yidi kamtiani upare mdu yafanya economy bango wa yihu watu zungulia watu unda hazi ya jiba lejo mweleze wanu ndo kongi yonja ewa niwe midikeje shakuna ujua jo yele zeza jiri uridu kenti msomese ubei yidi wabwa yoti dena mnarugo ziko kaya. Ou est koulala? Para wandu ma spécialiste ou empire. Ou j'ai ou aouzi, c'est Evan de Namna Lazim. Ou pare wandu a duro, ou pare wandu jao. Chaque n'a kiri ou jebala ou tou et ta faber ou ambe le loga sina pointa ou tazin joka ou zeles. Van ou rele hamafouti ou les économies ou les médecines ou les sports ou les achats. Evan comme nélo avant oui, mais de l'honneur soit chahour. Ou bien bien, gonom drum tima jacanti. Hai les asines, hai les asines, hai les asines, abas. Amo d'un optimisme, moi bien, Lucana. Salam tokum, bo à Komori. Salam tokum. Air Madagascar, yuamba, o à Komori, wa rivi, bie, kwa jaliva, on s'en fout. Garanza o Komori, wa rilive. On s'en fout. Garanza o Komori, wa rilive. Eze lingoza taha, bouza hiba. Kabati ambiyo hwenda unna hunu na warejeze dhahabu ya hatu. Walengwe dhahabu ya hatu ndo warenge ndengo zandabu walere. Wafungewe la doko haa ya masikini. Ebo mishi ya wakomori. Ulatangani urudu mfumdu tena. Nyimwala wampashe yeri Madagascar wa bloki. Kabati wendo kabati utu. Aina mdona bakivo haa za mwana adili imamu. Ele dhwalimu. Atobia mila misuri. Lamba mshanzini chofu haddi. Mabini rohshe yamda haddi. Wala haddi yege andana. Kar tuenda hamru watike ujojo hatu. Kabati wando bushidi, kabati mbushi wando bahari. Zabari, mpua wezi mwende hama paswiri. Ya uhuzo wa nyanyanyo da ulo wa hifale lo mduni mwenga muhibo dhahabu. Njikwen sebo wa jinga. Umuoni muwa nruwa fumsiji ni wanru wanze tena mjifete. Chazini kamnawa milazo. Kamnawa milazo. On ti bidi bala wala jao bala wala jao show and wadulumi wa kamtula mama njia muoni maulu haukweli basi ndio adulumi wa ti jovan joko liwe rais chati sambiwa eche kwesi na wandu wengi wadhuri hao watambia ho na wandu tukazo ndabo chao kabati mufti kabati mambia bojo ambao man yaksi bu khati atan au ithma thumma yarmi bihi bariyan faqad ihtamala buhtana wa ithma mubin ibanu lango do yawe mriya fenjeni funge wai bara bironzi yani bari waye mtuan yoti haki izore ma mufti rao kabati jo ambati jao. Chassis Karnaou, Daza. 300 000 euros. Il a roussi. Et à bout de l'amour, on dit à Fakata Jomagaria, Hiba. Et à bout de l'amour, 300 000 euros à Yehaya. Kaida roussi à Fungam Jodi de Bouyen, Gamina Villa Mili, Gamina Makat Katitanu, Tihulu Nyumba Faranta, Tihulu Ja. Bassignon d'um Saïdia et Tulmain. Mjita Rumajali, hein? Mjita Rumajali, Nyuana Toto. Mtona hindo hitwa ni majuha mabanga msaidia wa wandu wangu. Nonswe lima kwa kamja soma hindo cha mduni sena ganyi malaba mjibata. Hauka ini mwenza nkila daza ya jiambe. Mitika da mina nyi. Kamina parito ona direkte hangu ya wane soka mitika jam. Yode problem majiti ya mtona hankili zoti ya mirane mwana maraka wadisimamu. Mjita dan la merde. Hauka o aloda ona azali watata ya wadro wakana mwima wamba hiruale. Shangwa wadro wakangu wanendona hii. Hauka wangara fujari. Nyinyi mjirende malaba kamtunda hinduna o. Mjua ukagwale dona isha mjirede mabantara bari ngabo nani na wikonga bajojo wandu waje wala twaka twa doba ngwa mushili yaon mi udunga de rasa mi udunga ngoza technology mi udunga zeno ko sajo bayi ngabo mana matwe upara ali mahdi wondo liko mushili hako wonge marekan ezono gakozo ni sabanu wakuti shileze kafida wakuti shileze daras shambi sidoja no shili yabo de bwana wo de bwana wo andaha mustamarat au andaha ul maaya. Wimoko, ingénieur, nos parents à l'image Hussein, à Kawonesa, et c'est un coup de barbe, Rogozaki, à qui l'inam, soit mon abstarab. Ce n'est une cause à Gali, à chanter un demi chili à bout, si nanana, n'a pas pour nous, pour coucou, tu vois, ils ont un bas, ils ont un haut, pour comme nous avions bailli à Hala. Et Kakusin, nous avons un coup de toi, et Kakusin, nous avons un coup de toi, et Rekati, Tigabanam Sajad. Kamtina sana di ya aya, kamtina sana di ya hadithi, kamtina sana di ya filozofi, kamtina barugo, shadu chotaba nga tajia wazi figi razazi aji. Ataka kwa jamwambia ni, zi kwa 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 kw
vanhu kwaja parire shukuri uino vanhu vacha kuchukuriye kwajo kanyo ndo dzashonga manungu ndo dzashonga namjombe za plasta namjombe ndi ngosi kanyi mama vakani mwe manji ingaza linga na roga jonika choi uino da da hizo andu ya renge mapesa endaza ezaiba na jala hi photo opone yele boya to vana balongo nda vani ngarna libila mbali ya dezambo Tanga mwona. Ya jala. Astaghfirullah al-azim atubu ilayhi. Tama kana uleme wa kula. Sina uleme wa man. Gamjwa taitwa shahura. Shasi na nyi. Nibanyi tuwa mdona roho. Nge mjemdwa mbaga mgamjoka ulisu lana nongo. Tsa mdona roho. Nge mjemdwa mbaga mjoka ulisu lana nongo. Teka suidari nitoa rende ralad. Watwa do mdi down. Yallah. Oshwe van gavar gazij. A journalist wa loko morongo vakansi ya mbrati wa tambi. Ojuka watahane da rumele jaliko lando vi, au adaha wando vi, au kumbi wando vi. Demjo parisema journalist. Zentuizin. Nabule azali ya fanyo mseto. Wa hibeze maali wati wane senongo.